According to our timetable, it's time for, it's an opportunity for me to call upon, this is Abbas Famand, a cultural counselor of the Embassy of Islamic Republic of Iran. He should come to the podium right now, right here. Thank you so much. Please clap for him right again. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. خدمت همه حضار گرامی، دانشجویان محترم، اساتید، اساتید دانشگاه، جناب آقای سفیر، جناب آقای فرهنگ، سفیر محترم جمهوری اسلامی، سلام عرض می کنم. بسم الله الرحمن الرحیم. Kwanza nachukua fursa hii ya kuweza kuwakaribisha wageni wote mliokuwa hapa katika hafla hii, nikianzia kwa wanafunzi, hali kadhalika wahadhiri wa chuo hiki, wafanyakazi kutoka katika idara mbalimbali, vile vile wakurugenzi, na hali kadhalika vile vile namkaribisha balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Bwana Musa Farahangi katika hafla hii. Karibuni sana. خیلی خوشحالم که امروز در این دانشگاه حضور دارم و میتونم از نزدیک با دانشجویان گرامی صحبت کنم. Nafurahi sana kuona kwamba nimepata fursa hii kwa siku hii ya leo ya kuweza kuzungumza na wanafunzi na shakhsia mbalimbali katika chuo hiki. همونطور که میدانید و احتمالاً سخنان قبلی هم صحبت کردن، ما این روزها با ایام چهلمین سالگرد پیروزی انقلاب اسلام ایران مواجه هستیم. کما ویل ambavyo mnavyoelewa ya kuwa kwamba hivi sasa tupo katika siku za kuadhimisha maadhimisho ya ushindi ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ambapo imeshatimia miaka 40 tokea baada ya kupata ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. نام ایران رو هممون شنیدیم و تقریبا با مسائلی که حول این نام در زمان ما داره اتفاق میفته آشنا هستیم. اتفاقات سیاسی، مسائل اقتصادی، مسائل فرهنگی که رخ داده تقریبا آشنا هستیم همه ما. جینا لا ایران بلا شک نفکری کنم بنیوت ملکوها هپا منالیفهمو kutokana na matukio mbalimbali yaliyojiri katika kipindi hicho na hata sasa hivi katika masuala mbalimbali yakiwa katika masuala ya kisiasa, masuala ya kiuchumi na masuala ya kiutamaduni na masuala mengineyo. Ihtimalan aksar in jam 40 sal pish nabudan va chehra ha javanan va shayad un zaman ro khub dark nakunan. Inawezekana kwamba kwa kuzingatia kwamba wale wote ambao mko hapa baadhi ya asilimia kubwa ni vijana, huenda matukio yaliyotokea huko nyuma hamkuweza kuyafahamu nini kilitokea katika kipindi hicho. Man khodam nojawan budam dar un ayam. Mimi binafsi yangu, yani bwana, mimi binafsi yangu nilikuwa kijana wakati huo. Awael bqol ma'ruf zindegimun dar jawani nojawani inqilab rukh dad va ma hammamun dargir etefaqat inqilab shodim. Mwanzoni katika kipindi changu cha ujana kilienda sambamba na tukio la kufanyika mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ninakuwa na hisia fulani kutokana na mapinduzi na katika zama zangu za ujana. Inqilab Islami Iran gozashte az un tahawulati ke dar dakhil Iran mojib shod dar sath jahani ham mojib tahawulat besyar amiqi dar بازی‌های سیاسی منطقه‌ای تا تغییرات عمده‌ای در جهان شد.
Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran yaliweza kuleta changamoto nyingi ndani ya nchi hile, na wakati huo vile vile yameweza kutoa harakati na mwamko mwingine katika nje ya nchi, na kwa matukio mengi ambayo yamejitokeza na hata katika eneo yameweza kuakisiwa kwa kiasi kikubwa. Bishak danishoy rishte siyasi ulum siyasi bayad mutalaati dar irtibat ba Iran و اتفاقاتی که در این انقلاب رخ داده داشته باشند تا بتونن به خوبی جهان امروز رو بشناسن. Napenda kutoa indhari kwenu nyinyi wanafunzi ambao mnasoma katika masomo ya kisiasa au diplomasia kwa maana nyingine, kwamba mjaribu kuweza kuangalia kwamba matukio ya Irani au Irani kwa ujumla, je, ilipita hata kipindi kipi wakati huo au mpaka sasa hivi au katika siku zijazo, mnaiangalia vipi au mnaisoma vipi. 40 سال قبل انقلاب اسلامی مردم ایران به رهبری امام خمینی موجب شد که رژیم ظالم و دیکتاتور شاه سرنگون بشه. حرکاتی یا وانانچ و ایران و کیونگوزو نا امام خمینی مونیزی مونگو امرهم والیویز کسیمه مکیدیته نا حتیمای کویزا کوانگوشا اتوالا wa kidikteta wa kifasiki wa Shah ambaye alikuwa anatawala kipindi hicho katika miaka hiyo 40 iliyopita. In inqilab do shenase dasht, do matlab muhim dasht ke agar bekham unha ro nam bebaram, ibteda yeki mardomi budan in inqilab hast ke tavassut mardom ijad shod va dovom dini budan un. حکومتی که در ایران رخ شکل گرفت یک حکومت مردم سالار دینی بود. ایران kama tutaangalia tunaweza kuangalia katika sehemu mbili muhimu. Kwanza ni sehemu ya wananchi wenyewe wa Irani, na sehemu ya pili ni kuhusiana na masuala ya kidini. Kwa maana kwamba mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran umejengeka na kusimamishwa katika msingi wananchi wenyewe ndio ambao wanaliongoza taifa hilo. امروز من به خاطر کم بوده وقت نمیخوام زیاد پیرامون مسائل مختلف صحبت کنم که وقت دیگران هم ان شاء الله برسه به سخنرانی. عمده بحث من الان روی پیشرفت‌های علمی کشور ایران بعد از انقلاب و اتفاقاتی که موجب شد که ایران در حال حاضر به عنوان 20مین یکی از 20مین کشورهای مهم جهان تلقی بشه. Leo hii mimi sipendi au sitaweza kuzungumza zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali ya Iran kwa sababu ya wakati, huenda kwa ni mfupi au mdogo usitosheleze kuweza kuzungumza yote kwa sababu kuna watu wengine wanataka kuzungumza, lakini nitagusia baadhi ya nukta ambazo Iran imeweza kupiga hatua kubwa katika sekta au mbalimbali au katika nyanja mbalimbali ambazo mpaka sasa hivi Iran inahesabiwa kuwa ni moja kati ya nchi 20 zenye nguvu duniani. Bar asas mutalaati ke yeki az danishgah-e mutabar Irani anjam dade ast, Iran dar miyan keshvarhaye jahan 20 keshvar avval jahan dar bakhshaye mukhtalif rutbehaye balai ro kasb karde. Tukiangalia tukiangalia utafiti uliofanywa na baadhi ya mashirika mbalimbali ya kigeni yaliyokuwa nje ya Iran kwa kupitia chuo kimoja wapo ya chuo kikuu nchini Iran, wameweza kugundua na kuona kwamba Iran ni moja kati ya mataifa 20 au kati ya nchi 20 ambazo zimepiga hatua kubwa katika nyanja mbalimbali. به عنوان نمونه من از بخش منابع و ذخایر ایران اگر بخوام نام ببرم، ایران پنجمین کشور ثروتمند جهان در ذخایر منابع طبیعی است. Tukiangalia katika upande wa mali asili mbalimbali utakuta Iran ni nchi ya tano duniani yenye kuwa na utajiri wa mali asili duniani. رتبه چهارم در ذخایر نفتی و رتبه دوم در ذخایر گازی. ایران inashika nafasi ya 4 katika kuwa na akiba ya mafuta, na wakati wanachukua nafasi ya 2 duniani kuwa na akiba kubwa ya gesi. همچنین 20مین کشور ثروتمند جهان در زمینه ذخایر طلا و ارز. ایران ni miongoni mwa nchi 20
ambazo zina utajiri mkubwa wa dhahabu. ایران حدود 30 میلیون نیروی کار داره که این موجب میشه ایران در 22مین رتبه کشورهای جهان قرار بگیره در زمینه نیروی کار. ایران اینا رسلیمالی watu karibu milioni 20 lakini watu hao hao kiwaangalia kwa upande wa pili utakuta kwamba imepata kwa nafasi ya 4 nafasi ya 4 katika utaratibu huo. در زمینه آموزش ایران نهمین کشور جهان در رتبه نهم کشورهای جهانی در زمینه چاپ کتابه. ایران katika upande wa elimu imekuwa ni nchi ya 9 katika upande wa uchapishaji wa vitabu. هر ساله در نمایشگاه بین‌المللی کتاب تهران ناشران بسیاری از سراسر دنیا شرکت میکنن، همچنین ناشران ایرانی آخرین منشورات و کتب خودشون رو به عرضه میگذارن. Katika maonyesho ya kimataifa ya vitabu ambayo kila mwaka yanafanyika nchini Iran, utakuta baadhi ya mashirika mengi yanayochapisha vitabu yanashiriki katika mashindano hayo na yamekuwa na mvuto au yamekuwa na watu wengi wamekuwa wakiangalia au wamekuwa wakishiriki katika mashindano hayo. Iran az nazar faragh at-tahsilan dar 4 hozeh ulum danishi, fanavari, muhandisi va riyazi dar jaygah 5 jahan qarar dare. Iran vile vile katika upande wa kielimu duniani katika masuala ya sayansi, masuala ya teknolojia, masuala ya uhandisi na masuala ya hisabati imekuwa na nafasi muhimu katika nafasi ya 5 katika ranki ya dunia. Dar zamine sabad amuzi baad az inqilab iqdamat besiyar muhim anjam shod be tori ke ma dar آمارهای خودمون در ابتدای انقلاب 37% با سواد داشتیم، در حالی که در سال 93 که حالا تاریخ میلادیشو شما بگو که میشه 85%، یعنی بوده 2015. Anasema kwamba Irani imeshika nafasi ya kwanza katika kupambana na kisomo cha watu wazima, yani kupambana na watu ambao yani kujaribu kuambia watu ambao wote waweze kusoma na kuandika, wale ambao hawakuweza kusoma kipindi cha awali, na hiyo imeweza kuchukua nafasi ya kwanza, na hali kadhalika imeshika nafasi hiyo kwa kipindi cha miaka 15 kuanzia mwaka wa 1979 ambapo kulikuwa na 37% hadi kufikia mwaka wa 2015 Iran imeweza kupanda mpaka kufikia 85%. Kwa توجه به اقدامات گسترده‌ای که جمهوری اسلامی ایران بعد از انقلاب در زمینه بهداشت انجام داده، سطح امید به زندگی در کشور بسیار بالا رفته، به طوری که در سال 1979 امید به زندگی 55 بوده، 55 در سن 55 سالگی، و در 2016 این به رقم به 76 رسیده. Alikadhalika katika upande wa masuala ya kiafya uwezekano wa mtu kuishi katika kipindi hicho ambacho baada ya mapinduzi ilikuwa ni miaka 55, lakini baada ya mapinduzi huduma ziliboreshwa na kufikia hadi 76% kufikia mwaka wa 2016, yani dar waqe rutbe 10 dar jahan, kwa maana kwamba imekuwa ni imeshukua nafasi ya pili duniani. بریم به بخش کشاورزی و آمار مربوط به کشاورزی رو ملاحظه کنیم. میدونید دیگه غلات یکی از مهمترین منابع غذایی مردم جهان رو تشکیل میده، گندم و جو و این چیزها برای تغذیه مردم جهان بسیار مهمه. در این زمینه هم جمهوری اسلامی ایران بعد از انقلاب موفق شد که به دستاوردهای بسیار بزرگی برسه و ما رو به سطح 5 کشور جهان در حد در رشد در تولید غلات برسونه. Katika upande mwingine wa kilimo, Iran imeweza kupiga hatua kubwa sana ya kuweza kuzalisha nafaka mbalimbali, kwa mfano kama ngano, shairi na nafaka zinginezo kama ni za nafaka mahindi na kadhalika, na hii imeweza kuwasaidia, imeweza kuwa ni nchi ya 5 duniani. 15مین کشور در تولید گندم و جو و 21مین کشور در تولید برنج.
Iran imekuwa ni nchi ya 15 katika kuzalisha ngano na shairi, na wakati huo imekuwa ni nchi ya 21 katika kuzalisha mchele au mpunga duniani. بیستو کمین کشور جهان در زمینه تولید صنایع کشاورزی، ماشین‌های کشاورزی. ایران imekuwa ni nchi ya 21 duniani katika kuzalisha vifaa au vifaa vinavyotumika katika upande wa kilimo kama dhani matrekta au vifaa vingine vyovyote vile, imekuwa ni nchi ya 21. به بخش انرژی اگر بریم، در این بخش هم ما شاهد توسعه گسترده بخش های انرژی در کشور هستیم. گاز طبیعی به خوبی ازش استفاده شد. الان ما گاز رو در اکثر خونه های ایرانی داریم، لوله کشی گاز رو، و از منابع گازی خودمون در خانه ها استفاده میکنیم به طور مستقیم. ایران katika upande wa nishati imeweza kupiga hatua kubwa. Hali kadhalika utakuta kwamba imeweza kusambaza gesi ya kupikia majumbani na katika magari na katika sehemu zote. Hii imesababisha kuonekana, imepelekea kuonekana ni moja mwa nchi ambayo imepiga hatua kubwa katika kutumia rasilimali zake. Rutbe 4 در ذخایر نفتی، 7 در بگو شما. Ni imeshika nafasi ya 4 katika akuwa na akiba ya mafuta wa 7 jahan در تولید نفت که کار بسیار مهمی است. تولید نفت بسیار قبل از انقلاب توسط اکثرا کارشناسان خارجی انجام میشد، ولی بعد از انقلاب تماما توسط متخصصین ایرانی صورت میگیره. Kumradhi, mara kwanza alikuwa ameshika nafasi ya 4 katika kuwa na akiba ya mafuta, na hii ya pili imeshika nafasi ya 7 katika kuzalisha mafuta benki duniani. در زمینه تولید برق 17 همین کشور در جهان ایران. Katika uzalishaji wa umeme imekuwa ni nchi ya 7 duniani. تولید بنزین 14 همین کشور جهان. Na katika upande wa uzalishaji wa petroli imekuwa nchi ya 14 ulimwenguni. منابع این تحقیق هم مشاهده میکنید که همش موجوده در اینجا. ما نا. در زمینه بگو شما na pile vile wakati mwingine mnaweza mkaangalia baadhi ya vile ambavyo vinaonyeshwa hapo, mnaweza mkaangalia kwa karibu, kwa sababu hatufuati ule utaratibu moja kwa moja ambao tumekuwa tumejipangilia. Kuna baadhi mwingine tunaruka kulingana na wakati. Sizda homin keshwar dar jahan ast iran dar tolid mahsulat fuladi. Iran imekuwa ni nchi ya 13 katika uzalishaji wa masuala ya nini, simon ham be unwan yek kalay besyar strategik dar saht va saz بسیار مهمه که ایران 11 کشور در تولید سیمانه. سمنتی او ساروجی kwa namna moja au nyingine ni zana muhimu ambayo inatumika katika maendeleo au katika ujenzi wa nchi, na imekuwa ni nchi ya 11 katika kuzalisha sementi duniani. Na rutbe awal dar sadarat siman. Na imeshika nafasi ya kwanza katika kusafirisha sementi ulimwenguni. Man be bakhsh fanavari miram va ba tavajjuh be vaqti kami ke darim به آمارهایی هم در این بخش اشاره میکنم. در بخش فناوری ما به فناوری نانو باید توجه کنیم. ایران در زمینه تولید فناوری نانو ششمین کشور جهان قرار داره. katika upande wa teknolojia Iran imekuwa katika uzalishaji wa teknolojia ya nano, teknolojia ya kisasa nayo imekuwa ni nchi ya 6 ulimwenguni. یکی از مهمترین فناوریایی که ایران بهش دست پیدا کرده فناوری فضایی است. ما پیرامون اون درگیر شده هستید، میدونید که فناوری هسته‌ای چقدر میتونه برای یک کشور مهم باشه. در این زمینه هم ایران از همه لحاظ به خود کفایی رسیده و بالا علی‌رغم مشکلاتی که براش درست کردن موفق شده که از نظر علمی و فنی به این دستاورد برسه. ایران hali kadhalika katika teknolojia ya nyuklia pia imepiga hatua kubwa, lakini inatumia katika matumizi ya amani kwa kuzalisha masuala ya umeme, masuala ya tiba na masuala mengineyo. Lakini pamoja na kupigwa vita na baadhi ya mataifa mengine, lakini imeweza kusimama kidete, na nyinyi wenyewe binafsi yenu mnashuhudia kuona kwamba kwa namna gani mataifa mengine ya kigeni yamekuwa yakipiga vita ili isiweze kufikia katika teknolojia hiyo, lakini kwa bahati nzuri wameweza kupata teknolojia hiyo ikiwa ndani kati ya nchi chache duniani. اگر که بخوایم ما
خیلی سریع بریم به سراغ بعضی از پیشرفت هایی که جمهوری اسلامی بهش دست پیدا کرده و به سرعت بخوایم مهمترینشون رو نام ببریم. من یه تعدادی از اینا رو لیست کردم که جناب آقای موسی سعید براتون میخونه. فقط اونایی که علامت زدم رو خیلی با سرعت بخونید که چیز کنم. Kwa ufupi na kwa haraka haraka najaribu kusoma baadhi ya maendeleo ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka 40 ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu. Kwa maana hiyo sitaweza kuchukua muda mrefu sana, tutasoma haraka haraka ili kuweza kuangalia kwa pani kitu gani ambacho wameweza kufanikiwa. Kwanza, kiwango cha maendeleo ya sayansi nchini Iran ni mara 11 duniani. Pili, Jamhuri ya Kiislamu imeweza kuchimba bwawa refu zaidi duniani. Tatu, Iran ni mzalishaji wa tatu duniani wa dawa za MS. Nne, Jamhuri ya Kiislamu Iran ni mtengenezaji wa pili wa ndege ya kitaalamu duniani inayotumia mionzi ya jua. Iran ni mtengenezaji pekee wa mitambo ya microscopic 3D katika Mashariki ya Kati. Iran ni miongoni mwa nchi tano duniani zenye ulinzi mkali wa kimtandao. Jamhuri ya Kiislamu Iran ni mtengenezaji wa tatu mkubwa wa minara ya kusafirisha umeme ulimwenguni. Iran ni miongoni mwa nchi nane zenye uwezo mkubwa wa kutumia mitambo angani, wa kutuma mitambo angani. Jamhuri ya Kiislamu Iran ni nchi ya pili kubwa duniani kutengeneza mtambo wa kuzalisha nishati ya jua. Iran ni nchi ya kwanza kuwa na elimu ya kutengeneza vifaa vya kusaidia mifumo ya fahamu. Je, unajua Iran ni nchi ya kwanza kuzalisha dawa za mimea kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wa kifua kikuu? Iran ni mgunduzi wa tatu wa seli shina katika ulimwengu zitokanazo na meno ya mtoto mchanga. Jamhuri ya Kiislamu Iran ni nchi ya sita inayotengeneza manuari ulimwenguni. Iran ni mtengenezaji wa pili wa ukubwa wa UAV, gari au ndege inaendeshwa na udhibiti wa mitambo au kompyuta duniani. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni mojawapo ya nchi zenye uwezo mkubwa wa kutumia viumbe hai angani. Kumradhi, uwezo mkubwa kutuma viumbe hai angani. Iran ni nchi pekee inayotengeneza vifaru katika eneo la Mashariki ya Kati. Jamhuri ya Kiislamu Iran ni nchi ya pili kubwa zaidi kwa ugunduzi wa kubadili gesi kuwa petroli duniani. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni nchi ya tano kwa utengenezaji wa roboti mtu duniani. Iran ni mojawapo ya nchi nane zinazotengeneza manuari kubwa sana za kivita na kiulinzi. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni moja ya nchi kubwa zaidi duniani kwa utengenezaji wa mitambo ya maji kwa ajili ya kuzalisha umeme. Iran ni nchi tano kubwa zaidi inayozalisha dawa ya kuzuia kuganda kwa damu. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni nchi ya pili yenye uwezo mkubwa wa kutengeneza mirija ya moyo duniani. Iran ni nchi ya nne kubwa zaidi. Bahati nzuri wakati wa uturuhusu kuweza kusoma yote, lakini hayo machache ndio kupatia mnaweza mkazingatia. Na hiki kama barshamurdim امروز اینجا عمدتاً به این علت بود که می‌خواستم بگم که به هر حال یک تحولی که در یک ملتی رخ میده اگر واقعاً جهت‌گیری اون تحول صحیح باشه و به سمت صحیحی پیش بره قطعاً موجب و منشأ تحولات بسیار مثبت و خوبی در اون کشور خواهد بود. Kile ambacho nataka kuzungumzia sasa hivi kata haya ambayo nimeazungumza kwa ufupi ni kwamba nchi yoyote ambayo itakuwa imejifunga mkanda au imejifunga kibwebwe kwa kauli nyingine na kuweza kupiga hatua mbele, bila shaka itaweza kufikia katika mafanikio kwa muda mfupi tu bila kutegemea utegemezi wa nje. جمهوری اسلامی ایران در کنار همه این اقداماتی که داره انجام میده همیشه توجهش و فکرش همکاری و بست و گسترش روابطش با
سایر کشورها خصوصا کشورهای جنوب بوده. Jamhuri ya Kiislamu Iran pamoja na mafanikio yote iliyopata haikumbati peke yake bali inaona kwamba ni vyema ishirikiane na baadhi ya mataifa mengine hasa mataifa yaliyokuwa kusini katika kuhakikisha kwamba ule utaalamu na uzoefu walikuwa nao wanaweza kugawana au kuweza kuwapatia nchi zingine. Maumidwarim ki dar arsa jadidi ki huzur darim rawabet bain do millat wa do keshwar roz be roz behtar beshe و هیچ وقت هم از این که بتونیم کمکی بکنیم مضایقه نخواهیم کرد کما این که تا به حال هم همین طور بوده و ایران در بخش‌های مختلف همیشه همواره کمک تانزانیا بوده matumaini yangu ni kwamba ushirikiano na mshikamano kati ya mataifa haya mawili yani Iran na Tanzania yatazidi kuimarishwa siku baada ya siku na hali kadhalika chochote ambacho ndugu zenu wa Iran walichokuwa nacho bila shaka wanaweza kakitoa kwa ndugu zao wa Tanzania kwa lengo la kupeleka mbele maendeleo na wa nchi. Az hamatun ke hosele kardid dar in zaman va sohbat-hoy khaste konande manu gush kardid besyar mamnunam. Umidvaram ke betunam dar ayande bishtar baatun dar ertibat basham va bishtar sohbat konim va tabadul nazar o ide dashte bashim. Kwa kweli sipendi kuchukua muda zaidi ya huu ambao nimeuchukua lakini napenda kukuambia kwamba kwa kile ambacho nimekizungumza mjaribu kunisamehe kwa sababu kidogo wakati nimeuchukua kwa wakati wenu mrefu nimeuchukua lakini siku za mbele zijazo tutazidi kuzungumza mengi zaidi ambayo yatakuwa na manufaa kati ya pande zote mbili. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Iran and the Center for Foreign Relations are connecting me personally. I was at the center as director of studies and a program. The last job which I did here was for official tour to Iran in April 2007. Immediately after that, I left CFR. I didn't return until today. So, Iran and the CFR connect me very much. Today, I want to talk about the future. I seriously want us to discuss about our strategic partnership between Iran and Tanzania. And I will do that in those sections. One, what do we have to say today about Tanzania and Iran? One important thing which I want to emphasize, this relation is real. It is not an abstract, it is a real relations, at ground level relations. It is tied to people, it is tied to history, it is tied to culture. And much more, it is a friendly south to south, a nation state relations. So many times, I will talk later,
there are a lot of propaganda based on religion. I am a Christian. But when I visited Iran and I came back here, I have always said Iranians are real blood brothers. The tie is more than real. And much of the propaganda, you are at the CFRL, diplomacy, whether it is hard or soft power, it is simply propaganda. See the real relations. And I have done that in many occasions. I have only pointed four recent presentations which I have made. Always, I have appealed to people that Iran-Tanzania relations is real. Now, what is needed is to get outside the box. If we are not going to get outside the box, our two countries will not make progress. We are brothers, blood brothers, etc. And at the level of the soft power, the world over is dictated by capitalist imperialists. I underscore that because people nowadays, they don't think this word is capitalist and is imperialist. But now it is more deeply imperialist and capitalist. Actually, we term crude imperialism, crude capitalism. You need more solidarity now than before. And therefore, a change of paradigm, mindset, especially here in Tanzania, is highly needed. And now, in the fifth phase government, you also see that change of attitude. The need for people-centered revolution, like Iranian revolution. You see Nyerere ideas of people-centric development. And people-centric development is not an easy task. Especially, I have said, where you have capitalist, imperialist attempts. And normally, attempts start from internal. Our attempts of building ujamaa were sabotaged internally. Just like the Iranian revolution, the attempt to sabotage it is so heavy. Unfortunately, our brothers, the platform is very strong. Now, Kayoka has described very much what I call these strategic toolkits. The culture, the history, the political, the social,
the economic connection between us and Iran is more than heavy. It needs to be actualized. And that is the problem. And if we look at our relations toolkit at the level of the people, forget about state, just look at the level of people, you will see all this over 1,000 years of connection and cooperation. And now this, we need to translate them, not just by talking. Kayoka had done a good job. It is now for people to translate this into opportunities. Kila wakati jaribu kuangalia changamoto na kuibadili kuwa fursa. Ukoloni ukiuona kama ni mbaya, sasa hivi wewe huwezi kuishi. Lazima utranslate kuwa opportunity. Hiyo ndo kazi yangu. My task is for you, the young generation, to see how can you... of Iran. And you have so many other ties, spiritual, brotherly, blood ties, and so on and so on. And more important is the experience of Iranian revolution. You have seen how Iranian revolution has been condemned, especially by the Western powers. But they have remained strong, and you have seen the evidence by the cultural counselor how successful they are. So you need some more revolutionary spirit in Tanzania by looking from Iranian experience. And I tell you, I am a historical demographer, specialized on human security. The ties of Iranians are more than what Kayoka is saying. All those regions have connections. Tanga, Pangani, Bagamoyo, Kilwa, Lindi, Mikindani, Tabora, Lake Victoria Corridor, Kigoma, Ujiji, Lake Tanganyika Corridor, Mbeya, Iringa, Lake Nyasa Corridor, up to Mozambique. 70 to 90% of all slaves going to Zanzibar came from Kilwa route. They came from Lake Nyasa zone. And in the 1890s, in Chakachak, one station, when freed slaves were liberated, 600 were liberated as slaves. All of them were the Yao, the Makua, and most of them from Mozambique. And if you do family reconstitution in Tanzania today, 80% of people
are not in their original place. You will find some Iranian blood, some Mozambican blood, some Congolese blood, and so on and so on. Now, don't look to it as a challenge. Look on it as opportunity. If we have Iranian blood, how do we connect with Iran and tape investment opportunity and scientific opportunity from Iran for our people-centered development? The realities are real, as Kayoka was saying. The Shiraz, it's a long story, long story. The Baluchi there, the whole corridor, if you talk Tabora, Kigoma, up to Mbeya, he has said, is heavily connected with Iran. So why people in those areas as people are not connecting with Iran? Mainly because of propaganda. That is the only factor. When I was presenting at the Central Committee in 2011, hoja ya haja ya mageuzi ya chama, mimi ndio mwanzilishi wa mageuzi haya. Tukasema chama hiki kimeotumiwa sana ufisadi, kichukue hatua. Rostam alikuwa kwenye ukumbi, akatoka kule, akaja tukakaa wote hapo. Nikamwambia, ripoti haijataja mafisadi, mtatajana wenyewe humu. So I don't see him as an enemy. See him as an investor. Take it positive. Take the opportunity which Iran provide to us. Now, all this Kayoka has said, I will skip that. 1821 is the Sultan, 1873. Again, about the relationship, all this had been said, the words has been said, but why promote the strategic partnership? Because we are both South-South. We are both weak. We are both susceptible to capitalist, imperialist propaganda. If we are not together, it is very easy to defeat us. And there are many lessons in history of states which have collapsed because the people did not want to connect with the South. And more important, we have unifying ideology. In history, the thing which we call ceremonial power, which brings people together. It is very important to observe that. Whether it is a clan, or a tribe, or a religion, or a nation, if you have a ceremonial power, it is easy. And for Tanzania,
It was ujamaa, I don't know now. But I still think people-centered is ujamaa. And in Iran, Islam is a unifying factor. Now here, I will tell you, even in the draft constitution, people did not want ujamaa to appear. But they wanted kujitegemea. You know why? Self-reliant. Kujitegemea ni biashara. Ujamaa ni maadili na nizamu, usawa wa binadamu. Lakini ukitaka kujitegemea, lima sana, iba sana, upate hela, usimame mwenyewe. Hiyo ni biashara. Kwa hiyo maadili hawayataki, lakini wanataka biashara. That is why check in the draft constitution if ujamaa is there. Even in CCM, they didn't put that. But that was our unifying factor. And the ceremonial symbolism, the centers of ideology and a unity. You see, in Iran, Islam, and the leader. In Tanzania, you see ujamaa and the leader, Mwalimu. And now you can see clearly Magufuli is talking more about people-centered development. And in 2015, immediately after he was elected, I wrote a paper about from Magufuliasis to Tanzania. I have never published that for reasons best known to me. But for simple reason, first at National Defense College, I was also the editor. I talked to the commandant. I said, this is defense. This paper should not appear. I presented it to Historical Association of Tanzania in 2016, but I have never allowed them to publish. Because there I talk a lot about counter-revolutionaries. I wanted just to observe first who will be against that move. But it is better to look on our common roots. These common roots takes us together. If we look Tanzania and Iran, they have certain similar things, particularly geopolitical locations. Iran is well located. It provide you, if you have ideas of investment, to penetrate East Europe, Western Asia, Central Europe, Arab states, the Gulf. So it is an opportunity. But also we have long story of South-South cooperation. You guys go ask those who were adult during Amini War. How did Iran assist us? I don't want to go further. You are in diplomacy, go read and do research. And more important, now we are struggling on the refugee waters.
But our brothers were the ones who assisted us on Rufiji Basin Authority, RUBAD. Let us focus on the Baluchi, the Shirazi, identify them where they are, and connect them with Iran, so that they feel they are Tanzanian and Iranian. I hate double citizen, but it is important to recognize them. Both we in Tanzania, let's recognize them as an opportunity and kickstart them, tell them, hey, why don't you connect with your brothers in Iran? When I visited Shiraz with the Chamber of Commerce, we agreed that, hey, why don't you start a direct flight to Zanzibar? Because that will provide the connection of people. When I visited with my student, the president of Bangladesh, he was talking of releasing the Bangladeshi so much to Tanzania and Uganda as cheap labor. I started thinking, what is this? He told me it is economically viable and it contributes very much to Bangladeshi economy. The Bangladeshi, the government assists cheap labor to go to the Gulf state to Arab. The remittance which they bring to Bangladesh is so much to the economy. So, such an experience is important if we use it more usefully. Second, achieving economic liberation for the weak. I have, and I believe more than often, the weak South should partner. Forget about whatever soft power, propaganda, capitalist or imperialist. If you are alone, they will just kill you. But if the South is together, it is very hard for capitalists to defeat us. We have experience of Iran as well as our experience during Ujamaa. How West Germany pulled out, how Britain pulled out, how US pulled out in building the Tazara Railway, how the Chinese came in, how the Iranian brothers came in, and we survived that. So if we are not going back to that model, it is very difficult. And unifying ideologies is a blood to any revolution. Ujamaa, I tell you, don't listen to some guys. Ujamaa is more than necessary now, just as Islam is necessary to Iran. Just as Western democracy is necessary to Americans. It is a unifying ideology to them. But for us here, tunataka misingi ya usawa. Watu wetu ni wanyonge kweli. Sasa lazima muanzia huko, ndipo muweze kusimama. Kama idikadi kama hiyo haipo ya kutuunganisha, tutalaluana vibaya. Asante.
our school son. Thank you very much. Thank you so much once again. Can you clap for him? Thank you. Now I call upon His Excellency Musa Farhan, Ambassador of Islamic Republic of Iran, to deliver main speech from Iran on behalf of Iran's embassy. You are most welcome, Your Excellency. Thank you so much. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Kwanza na washukuruni sana kutokana kupoteza muda wenu katika hafla hii. Man pish az har chiz mikham darkhast konam in dostan intizamat benishinand va khaste shodan in ham vaqti istadand. Napenda kwamba wale ndugu zangu ambao wamesimama wima labda kama kiwezekana wakae chini wasije wakachoka. Istidam mikonam befarmoyid benishinid chon khaste shodid in ham vaqti istadand. Ningependa kiwezekana mkae mbele huko ili msiweze kuchoka kwa kusimama muda mrefu. خیلی متشکرم از دانشگاه که این فرصت رو در اختیار ما قرار داده. نتشکر نظام کو مرا پیلی کو چوو کیکو هیکی کو کوزه کونیپاتیا مرا پیلی فرصه یا کوزه کوزونگومزا نانی. همینطور تشکر میکنم از جناب آقای فرمند رایزن محترم فرهنگی که زحمت برگزاری این جلسه رو متقبل شدند. علی کذالک نمشکور موامباتا و اوتامالونی و بالوز جمهور اسلام ایران بن عباس فرمند کو کواندا کیکاو هیکی کو سوپیا لو. از جناب آقای کایوکا خیلی ممنونم به خاطر سخنان زیبایی که داشتند و تاریخ قشنگی که از روابط دو کشور برشمردند. علی کذالک نمشکور بنا چاس کایوکا kwa kutoa hotuba nzuri ambayo imeweza kuelezea kwa ufasaha mashirikiano na mahusiano kati ya nchi hizi mbili. از جناب پروفسور میهنجو هم خیلی متشکرم به خاطر سخنرانی بسیار مفید و زیباشون. Alikadhalika pia namshukuru profesa ambaye kwa hotuba yake nao pia vile vile imeniga katika sehemu hizo mbili ya kuweka mashirikiano mazuri kati ya nchi hizi mbili. Nukata besiar muhimu ro ham be man va ham be hame dostan hazir dar jalase yadavari kardand. Kuna nukta muhimu ambazo amezizungumza katika kikao hiki. Mimi binafsi pamoja na hao ambao wamehudhuria kikao hiki pia wameweza kustafidi nazo. Khidmat janab ay farmand arz mikardam bayad fursati peda konim ke در اولین فرصت ممکن هر دو استاد محترم از ایران بازدیدی داشته باشند. نه نمی‌نداریم کمپاتیا معجزه مایلکیزه مکروگنزی آموزمبات و تمدنی و بالوز جمهوری اسلام ایران بنا فرماند اتیاریش سفری یا ویانگوزی آو و کوچو کنداز او ایرانی کوادیلیا کوفنیا ماتنبزی. البته فرمودند که در سالهای دهه 70 میلادی رفتند ایران ولی باید برند دوباره ایران رو ببینند. بله بیواشه. در سالهای دهه های 70 میلادی ایران رفتند ولی دوباره باید برند ایران رو ببینند. اناسما پروفسور alishawahi kufanya safari nchini Iran katika miaka ya 70 lakini naona kwamba haitoshi inabidi afanye tena safari kwa mara ya pili aweze kuangalia kwa karibu maendeleo ya upiju katika kipindi hiki. اما از همه اینها گذشته من باید بیش از همه از همه دوستان حاضر در جلسه تشکر کنم. kwa mara nyingine tena natoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wameweza kuhudhuria katika kikao chetu hiki cha leo. در طول 3 سال گذشته یا 2 سال گذشته حضورم در دارالسلام این سومین یا چهارمین باره که در بین دوستان این جلسه حضور پیدا میکنم. kwa kuonyesha kwamba mimi napendezwa sana chuo hiki cha diplomasia katika kipindi changu cha kuepo hapa Tanzania toka nimefika yapata karibu miaka 3 nimeweza kuhudhuria eneo au nimeweza kuhudhuria katika chuo hiki karibu mara 3 au mara 4. هر وقت هم که میام اینجا احساس میکنم که یکی از شما هستم چون خودم فارغ التحصیل همین دانشکده هستم. کلا مارا ناپوفانیا سفاری اکوجه هاپا ناکوزونگوم زنانی باسی موازو یانگو هوکومبوکا کیپیندی کیلی امباچو میمی نیلیکوا موانافونزی وقتی ناسوما چوچو دیپلوماسیا. برای همین سعی کرده ایم واقعا همیشه شادی هامون رو با شما تقسیم کنیم و در مناسبت های مهم
انقلاب ایران بیایم تو این دانشکده و بین شما صحبت کنیم. Hilo ndo ambalo linanifanya mimi linisukume kwamba katika siku kama hizi kuadhimisha mapinduzi ya Kiislamu ya Iran kutimia miaka 40 nije hapa tuweze kushirikia pamoja tuzungumze pamoja na tusherekee pamoja. Unam be dalil ahamiyat ist ke in danishgah va farigh o tahsilan in danishgah dar ayande kishvar mitunan ifa bokonand. Kwa kuzingatia umuhimu wa chuo hiki cha diplomasia na umuhimu wa wanafunzi wanaosoma hapa, mimi naamini wazi kwamba maisha ya baadaye au maendeleo ya baadaye yatakuwa na mafanikio makubwa zaidi. Che az koja ba'id nist ke dar bein ma emruz mas'ulin ayande kishvar Tanzania nishaste boshand. Mimi nahisi kwamba jambo ambalo haliko mbali kwamba mmoja wenu au wawili wenu au kati ya watu kati ya wanafunzi mliokuwa hapa wanaweza kawa na nafasi kubwa sana katika serikali ya Tanzania katika miaka ijayo. Emruz Tanzania jaygah besyar muhimi dar mantaqe khodesh dare. Leo hii Tanzania ina nafasi muhimu katika eneo la katika eneo lake. Wa in baray ma mujib iftikhare ke dar chunin kishvari mashghul khidmat hastim. Kwa kuzingatia kwamba Tanzania ina ushawishi na umuhimu katika eneo hili, nalo imetufanya na sisi vile vile tuweze kuiangalia kwa macho mawili Tanzania. Kishvari ke 65 sale tush kudeta nashode. Kishvari ke 65 sale ba'd az istiqlal tush kudeta nashode. Nchi ambayo imepita zaidi ya miaka 60 tokea ijipatie uhuru wake, lakini mpaka leo hakujawahi kutokea mapinduzi aina yoyote. Hili hali inaonyesha kwamba ni amani inatawala zaidi hapa nchini. In harf dar Afrika besyar muhimme. Jambo hili kwa nchi nyingine ya Kiafrika ni jambo ambalo kwa kweli halipatikani au halionekani. Man ki az birun be Tanzania nigah mikonam in baram muhimme. Mimi nikiangalia Tanzania kwa nikiwa nje naiangalia kwa mtazamo huo. کشوری که مردمی داره بسیار مهربان و مسالمت جو. Wananchi wa Tanzania ni wananchi ambao ni watulivu, ni watu ambao wanapenda sana amani. کشوری که یکی از مناطق امن آفریقاست برای خودش. Naamini kwamba Tanzania ni kitovu cha amani katika bara la Afrika. و کشوری که امروز پروژه‌های بزرگ صنعتی رو داره اجرا میکنه. Na hivi sasa ninashuhudia na nakuona kwamba miradi kadhaa inajengwa au inatekelezwa hapa nchini. Kishwari ke emruz dare behtarin jadde ha ro mikeshe wa behtarin hawapima ha ro ham dare mikhare. Nchi ambayo mpaka sasa hivi katika kipindi kifupi barabara nzuri zipo na shuhudia, na wakati huo vile vile naona kwamba usafiri mzuri wa anga na ndege zikuwepo. Inha dar dunia yek اینها در دنیا فاکتورهایی است که امروز روش حساب میشه. Leo hii ulimwenguni kitu ambacho kwa kweli ni nadra kuweza kuonekana katika sehemu zingine. Banaderi ke shoma darid va imkanati ke shoma darid besyari az hamsaygonetun nadarand. Suhula na nyenzo mlizokuwa nazo katika sehemu mbalimbali mnazo nyingi, kitu ambacho hamwezi mkafananishwa na majirani zenu au nchi jirani. امروز در کشور شما دو تا طرح بزرگ داره اجرا میشه که خیلی ها چشم به اینها دوخته اند. Leo hii kuna miradi miwili mikubwa ambayo inafanyika hapa nchini, miradi ambayo haiwezi wakaa ukaifumbia macho hata kwa watu wa nchi jirani. طرح مبارزه با فساد و طرح مبارزه با مواد مخدر. Kwanza mradi upi? Mradi wa kuweza kupambana na ufisadi ni kitu ambacho ni muhimu, na swala la pili ni mradi wa kupambana na madawa ya kulevya. Ubur az in do mushkil be maanay ubur kishwar az yek buhran buzurg ayande ast. Kuvuka katika matatizo haya mawili makubwa, basi inaonekana wazi kwamba nchi itaweza kuvuka katika mgogoro mkubwa na kuweza kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Benazaram do ustad buzurgawar va raizan muhtaram farhangi ki qabl az man sohbat kardand nukat muhimmi ro az rishehay farhangi do kishwar sohbat goftand. Alkadhalika ukiangalia katika upande mmoja waliotangulia kuzungumza, ukianzia kwa mwambata wa utamaduni bwana Farmand, na hali kadhalika wazungumzaji wa vile bwana Kayoka na profesa, wamezungumzia nukta muhimu sana katika upande wa utamaduni na masuala mengine katikati ya nchi zote mbili. Bishas 65 sal az
آغاز حرکت معلم نیرره در تانزانیا و 40 سال از آغاز حرکت امام خمینی در ایران میگذره. Karibu miaka 65 kutokea kuanza kwa harakati ya kuweza kujikomboa au kujipatia uhuru Tanzania. Na hiyo imeishi katika imesadifiana na miaka 40 ya harakati ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu Iran chini ya Imam Khomeini. Har doy inha dombal che budand? Ha yote mawili yalikuwa yanaelekea au yalikuwa nafuatilia jambo gani? چرا نام اینها در دل ملت ها همچنان باقی مانده؟ Kwa nini majina ya watu hawa wawili au shaksia ya watu wawili Imam Khomeini na Mwalimu Nyerere bado yanaendelea kubaki katika nyoyo za watu? همچنان که جناب آقای پروفسور میهنجو فرمودند ما ریشه های فرهنگی و مشترکات فراوانی را در هر دو حرکت میبینیم. Hii inaonyesha wazi hata profesa alipozungumza katika hotuba yake ameeleza kwamba sisi tuna asili au chimbuko kubwa kabisa la kihistoria ambalo bado halijaweza kutambulikana kiusahihi mpaka sasa hivi. بإعتقاد بنده ریشه هر دو حرکت در تانزانیا و در ایران دستیابی به استقلال واقعی بوده. Ninaamini wazi kwamba harakati hizi mbili zikenda sambamba uhusiano kati ya Tanzania na Iran utazidi kuimarika siku hadi siku. Istiklal ke bashe hame chiz ham miat. Kwanza uhuru ni kitu ambacho kina umuhimu sana kuliko kitu kingine. Wa barikalla be millat hayi ke tawanestand istiklalshun be dast biyarand ve hifz konand. Lakini pamoja na hayo ninawapongeza wale watu ambao walijipatia uhuru lakini bila kulisha kujipatia uhuru wakaweza kuhifadhi uhuru wao. حفظ استقلال از به دست آوردنش خیلی سخت‌تره. شاید یک روز یک رژیمی رو بیرون کنیم و استقلال پیدا کنیم اما نگه داشتن اون استقلال مهمه. Kujipatia uhuru si jambo muhimu sana, halina uzito sana. Unaweza kujipatia uhuru lakini kuhifadhi uhuru na kuweza kukabiliana na watu wa nje wakuja kuipendua ule uhuru ni kitu muhimu sana, lakini kujipatia uhuru si jambo muhimu sana. من باید به ملت تانزانیا تبریک بگم که توانسته این استقلال رو حفظ کنه. Na mimi sina budi kuweza kuwapongeza wananchi wa Tanzania kwa kuweza kuhifadhi uhuru wao huu. امام خمینی در ایران به دنبال حفظ استقلال کشور بود. Imam Khomeini huko nchini Iran aliweza kufanya juhudi zake kubwa kwa ajili ya kuhifadhi uhuru wa wananchi wa Iran. Istiklal balatarinish istiklal siyasi ke amruz na ma wa na shoma az hich kas dastur nemigirim. Uhuru ambao kama ni uhuru wa kisiasa ni uhuru ambao una umuhimu mkubwa ambao hauwezi kuingiliwa wakati na mtu mwingine yote mpaka sasa hivi na haujaweza kuonekana mfano wake. Imruz mas'ulin do kishwar ro digaran bare ma intekhab nemikunand in millat ha hastand ke intekhab mikunand. Leo hii viongozi wa nchi hawana wasiwasi na uchaguzi isipokuwa tu wananchi wenyewe ndio ambao wana wasiwasi na uchaguzi. Amma qat'an ba alawi bar istiqlal siyasi ma bayad استقلال فرهنگی و استقلال اقتصادی و استقلال عقیدتیمون رو هم به دست بیاریم. Sisi licha kupata uhuru wa kisiasa tukafanya chini juu kuhifadhi na kujipatia uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kiutamaduni na uhuru wa kidini. باید سعی کنیم در این زمینه‌ها ارتقا ببخشیم ملت‌های خودمون رو. Ili linapaswa kwamba liendelee kuwepo kwa wananchi wa mataifa yote ambayo yanataka kujitawala. In robo shoma donishuha khayli rahatter mishe tarh kard va behtar az hame shoma mifahmid. Hili jambo kwa nyinyi lina umuhimu mkubwa sana kuliko watu wengine wote. Kishwar az donishgah rosh peida mikone va mitune taali peida kone beine kishwarhay mantaqe. Chuo kikuu mara zote ndio ambacho kinalengwa au ndio ambacho watu wanakiangalia macho mawili kwa ajili ya kuendelea kuleta maendeleo. Imruz Tanzania tuneste be unwan yeki az matrahtarin kishwarhay hauze sharq afrika khodesh ro be jahaniyan muarifi bokone. Leo hii Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zina umuhimu mkubwa sana katika eneo pia katika nyanja zingine za kimataifa au za kimataifa. Shaftai ro ke kardim be farmudand hamar shemurdand az danishgah shuru kardim. Bale. Pishraftai ro ke ishare kardand ve hamar didid ma az danishgah shuru kardim.
maendeleo. Maendeleo yote ambayo mmeweza kujishuhudia pale yalitokana na nini? Na kuwepo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. انرژی هسته‌ای رو ما توانستیم در دانشگاه‌های ایران پیدا کنیم نه در دانشگاه‌های غرب. Katika upande mwingine nishati ya nyuklia tuliyokuwa na Iran imepatikana tu kutokana na wanachuo wa ndani wa Iran. Haikupatikana kutoka kwa vyuo au kwa wataalamu wa nje. اینها رو عرض می‌کنم که اهمیت دانشگاه و اهمیت فرد فرد خودتون رو بدانید. Ili inabidi kwamba nyinyi lazima muangalie umuhimu wa chuo, umuhimu wa vyuo vikuu uko wapi. Qat'an har khane'i tush mushkilat hast. Bila shaka kila sehemu au kila bara au kila mahala matatizo yapo. Mom tu kishwar mushkilat darim, shomom tu kishwaratun mushkilat darim. Sisi katika nchi yetu tuna matatizo na mushkili mkubwa vile vile. Na hali kadhalika nyinyi vile vile mna matatizo na mushkili mkubwa vile vile. Amma muhim in ast ke birun az in khane be in khane chugune nigah bokonand. Lakini jambo la muhimu ni kwamba kuhifadhi kwamba mtu wa nje asije akawafanya nini? Akawafumba macho ndani. امروز تانزانیا در مسیر ایجاد احترام جدید بین المللی برای خودش گام برمی‌داره. Leo hii Tanzania inaelekea katika mkondo wa kuweza kupata heshima ya kimataifa. جمهوری اسلامی ایران توانست در سایه انقلاب خودش چهره جدیدی از خودش رو به دنیا معرفی بکنه. Jamhuri ya Kiislamu nayo pia katika kipindi chote cha miaka 40 baada ya ushindi wa mapinduzi imeweza kudhihirisha kile ambacho kinapaswa kudhihirishwa katika sehemu zote duniani katika uga wa kimataifa. Amari ke iraa kardand va inja didid hame inha dar arz 40 sal gozashte be inja reside. Takwimu zote ambazo zimeweza kuonyeshwa hapo ni zile zile ambazo zimepatikana katika kipindi cha miaka 40 tokea baada ya ushindi wa mapinduzi. Inro waqan be shoma migam ke tamam danishmandan ma irani hastand. Ili nasitia tena kwa mara ya pili kwamba mafanikio yale yametokana na wanachuo na wataalamu wa vyuo vikuu vya Iran. Mbe jawanan khodamun e'timad kardim va natija ro dideim. Vijana wetu walifanya juhudi na hatimaye wameweza kufikia katika hatija hiyo. Tanzania ham qat'an be jawanan khodesh dare ittika mikone va natijesh ro ham dare dar mantaqe va dunya mibine. Alikadhalika ninaamini kwamba vijana wa Kitanzania nao na wanachuo wa Kitanzania wanaweza kufanya juhudi kubwa wakaweza kufikia katika mafanikio kama tuliofikia sisi au zaidi ya sisi. Ma faramush nemikonim ke muallim Nerire avvalin rahbari bud ke be inqilab Iran tabrik goft va be rasmiyat shenakht dar Afrika inqilab Iran ro. Sisi tunaamini bibasha. ما فراموش نمی‌کنیم که معلم نیریره اولین رهبر آفریقایی بود بله. که به انقلاب ایران تبریک گفت و انقلاب رو به رسمیت شناخت. بله. اناسما کوم با سیسی tunaheshimu Tanzania kwa sababu katika kipindi chote baada ya mapinduzi baada ya kupata uhuru tumeweza kuwapatia nini mkono wa salamu za pongezi. ما فراموش نمی‌کنیم که در دوره سختی‌ها و تحریم‌ها دولت و ملت تانزانیا به ما کمک‌های بزرگی کردند. Atusahau hata kidogo wakati sisi tumekabiliwa na vikwazo vya kiuchumi vilikuwa na nchi za kimagharibi lakini ndugu zetu wa Tanzania walikuwa mstari wa mbele hawakutusahau na walitunga mkono moja kwa moja hata kipindi chote. به همین دلیل هم امروز وظیفه خودمون میدانیم با عبور از اون مشکلات امروز ما در کنار ملت تانزانیا باشیم. و من اجل هیو sisi tunakumbuka fadhila zenu mlizotufanyia na sisi inabidi kwamba nini tuweze kutatua yale ambayo mliokuwa nayo matatizo mliokuwa nayo ili muweze kufikia katika natija. Nukta muhimu ile profesor Mihanjo ishare kardand mabni bar inke gharb be dad shoma nemirese. Nukta muhimu ambayo profesa ameashiria katika hotuba yake amesema kwamba nchi za magharibi madola magharibi nyinyi hayawafai hata kidogo. این رو بهش اطمینان داشته باشید که غرب نه به ما کمک میکنه و نه به شما بلکه در جهت این قدم برمیداره که هم ما رو عقب نگه داره هم شما رو. لكن هیلی پیام را میفهمم نمونه واقعی کنالو کنم با مدل مغربی هایوزی جینی کو اسایدیا کنم نیویورک اسپوکو و تنابیدی کنم با نینی و نیو میز کسیم مکیدهچه ایلی کو از کوفیا کاتیکا مالن. من با صدای بلند تو این جلسه میگم هنوز که هنوز غرب به ما و به شما از بالا به پایین نگاه میکنه. Leo hii hapa mimi nazungumza kwa sauti kubwa, nazungumza kwa sauti kubwa, nazungumza kwa sauti kubwa. Sisi na nyinyi
katu madola magharibi hawatuwezi kutufikisha pale tunapapo sisi tunataka tufike. Bila shaka watatuangusha. و هنوز هم پشت درهای بسته از شما و از ما سعی میکنن با حقارت یاد بکنند. حالی که ذالکا هایو مدولا مغاربی یه نتوکا انجی ملانگو نا وقت هو هو یه نتوزویا تسینگی اندانی هکو یکیوزا کپورا و تجیلی ویتو نرستیلی مالیزیتو مهیمو تولیزو کوانازو. متاسفانه سعی میکنن ما رو با طرز لباس و طرز فکر و طرز مدل زندگیمون غربی کنند و یادمون بره که ریشه ها و اصالت های ما چه بوده. لکن نسکتیشه کنا کوامبا leo hii tunapewa kitu kingine ambacho na madola magharibi ili tuweze kuonyesha kwamba sisi tuko pamoja na wao lakini wao wakiwa na kusudio la lingine. ما و شما مکمل هم دیگه هستیم. Sisi na nyinyi inabidi kwamba lazima tushirikiane na tuweze kufungamana. ما هممون متعلق به جنوب هستیم. Sote sisi tuko upande wa kusini. ما همه کشورهایی هستیم که از زیر یوغ یا سلطه و یا استعمار سر بیرون آورده ایم. Sisi ni nchi ambazo tumekuwa tumepambana na ule ukandamizaji wa ndani au wa nje kwa miaka yote. Nasl qabl zahmatash ro kashide Nerere wa Khomeini har do omadan do raftand wazife ma chist. Kizazi kilichopita kimeshapita tayari. Kizazi cha Nerere na kizazi cha Khomeini kimeshapita isipokuwa sasa tutakuwa katika kizazi kingine. Emruz agar yek Tanzaniai az man sual bokone ke che kar bayad bokonim pishnahadat khodam ro midam. Leo hii akitokea mtanzania yote akaniuliza kwamba bwana sisi inabidi tufanye nini, basi mimi bila shaka nitaweza kumjibu kwamba nini cha kufanya. امروز زمانی است که در سایه ایده های امام خمینی و معلم نیرره در این مسیر گام برداریم. Leo hii inabidi tufuate zile fikra ambazo walizofuata viongozi wetu wa zamani Mwalimu Nyerere na Imam Khomeini. به ویژه برای تانزانیا نکاتی که عرض میکنم بسیار مهمه. Lakini umuhimu huu sana unakuja kwa wananchi wa Tanzania. من اینجا نیمدم امروز که فقط انقلاب ایران و دستاوردهای انقلاب ایران رو معرفی بکنم. Leo hii tumeweleza kuelezea mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 40 kwamba Iran imeweza kupiga hatua kwa kiasi gani mpaka kufikia katika mafanikio hayo. Madam payam inqilabumun ro berasunam. Hili limeweza kufikisha ujumbe wa mapinduzi ya Kiislamu. Balin payam inqilab ma be hame jawanan wa be hame qishr tahsil karde Tanzania in ast ke در جهت قطع دخالت سیاسی خارجی قدم بردارید. Hatua ya kwanza kabisa ambayo inabidi ipigwe ni kuhakikisha kwamba wasomi na wanachuo wanakata kabisa ule uingiliaji kati wa siasa za madola ya kigeni katika siasa za nchi zao. Man be unwan yek safir dar Tanzania baram iftikhare ke bebinam دولت تانزانیا تو دهن سفارتخانه هایی میزنه که در دارالسلام برای این کشور و این مردم میخوان تصمیم بگیرند. Mimi nikiwa ni balozi wa Jamhuri ya Kiislamu Iran, hata hivyo ninaona kwamba serikali ya Tanzania imekuwa macho zaidi kuweza kukabiliana na kile ambacho kinachozungumzwa na baadhi ya balozi zingine kuhusiana masuala ya ndani. Khayli jalib ast ke emruz dunya adam kushte mishe dar kishvarhaye gharbi va dar jahaye dige tavassut gharbi ha amma hich huquq bashari paymal nemishe. اما در تانزانیا کافیه یه شیری تو جنگل کشته بشه حقوق بشر از بین رفته. اراسما هیوی leo hii inashangaza kuona kwamba watu kadhaa wanauawa katika mataifa magharibi, wanauawa bila hatia yoyote, lakini hakuna taifa lolote au hakuna mtu yote anayepiga kelele kuhusiana na masuala hayo. Watu wanauawa bila makosa. Lakini hapa Tanzania unaweza kukuta kwa mfano simba mmoja tu ameuawa huko wapi porini au katika mbuga wapi, basi ulimwengu mzima unapiga kelele kwamba simba ameuawa kule kule, hakuna masuala ya haki za binadamu. Ni kitu ambacho mimi nafsi yangu kinastaajabisha. این کار زمانی درسته که اجازه بدن ما هم راجع به کشوراشون نظر بدیم. حق دارید یه دونه از شما راجع به کشورهای غربی نظر بدید. Lakini hilo ambao wao walizungumza kwamba watakuwa tayari, je, wako tayari kuhakikisha kwamba nyinyi mnaweza mkaingilia kati katika mambo yao ya ndani au katika siasa zao za ndani? Wako tayari? Dovomin payam buzurg inqilab ma in ast ke sa'i konim dar jahat istiqlal iqtisadi va irtiqay iqtisadi gam bardarim.
Ujumbe wa pili wa mapinduzi ya Kiislamu Iran ni kuhakikisha kupiga hatua mbele zaidi katika upande wa kiuchumi. Ta zamani ke ma dar iqtisad za'if wa wabaste bashim, hich waqt nemitunim sar boland konim. Tukiendelea kuwa tegemezi kwa mataifa mengine, uhuru wetu hautakuwa na thamani yoyote wala hautakuwa na nguvu aina yoyote kwa kuwa tumebaki kwa utegemezi. Emruz Jamhuri ya Islami Iran bo kudrat iqtisadi khodesh dare harf mizane. Leo hii Jamhuri ya Kiislamu Iran kwa nguvu zake zote imeweza kusimama kidete katika masuala ya kiuchumi. Emruz Jamhuri ya Islami Iran bo kudrat iqtisadi khodesh tuniste az tahrim ha ubur kone. Pamoja na vikwazo vya kiuchumi, Iran imeweza kupiga hatua kubwa mbele katika masuala ya kiuchumi. امروز جمهوری اسلامی ایران با قدرت اقتصادی تونسته روپای خودش بیسته و به دنیا بگه میشود روپای خودش ایستاد. nguvu ya kiuchumi ya Iran imeweza kupelekea kwamba wao waendelee kubaki mahala walipo na wapige hatua vile vile na bila kukorofishwa au bila kuingiliwa kati na madola mengine, wao wanapiga hatua mbele. sevomin payam muhim har inqilab mardumi in ast ke qanun ro dar kishvar hakim bokonim. Ujumbe wa tatu wa nchi yote ambayo imejitawala au ni mapinduzi kimapinduzi, inabidi kwamba sheria ni kitu ambacho kinapaswa lazima kiheshimiwe. Buzurgtarin mushkil kishvarhay junub va kishvarhay jahan sevom bi qanuni is ke dar unha hakime. Moja kati ya matatizo makubwa yanayokumba nchi za ulimwengu wa tatu ni kutokuwa au kutoheshimiwa sheria. Kumak kunim ke Tanzania va Iran juzve kishvarhay qanun madar mantaqa hay khodeshun bashand. Tusaidie ili ifikie wakati kwamba Tanzania na Iran ziweze kuendelea kuhukumiwa kwa mfumo wa kisheria. Ba hakimiyat qanun ham istiqlalmun wa ham qudrat iqtisadimun wa ham qudrat millimun afsayish peida mikone. Sheria ikiwepo, basi utawala wetu sisi wa kisiasa au wa kiinchi kujitawala au wa kiuchumi au wa kidini au kinginevyo, inabidi kwamba lazima uifadhiwe. اما مهمترین چیزی که برای همین امروز شما خیلی مهمه. کیتو امباچو ni muhimu sana kwenu nyinyi hii leo. موضوع ایستادن در برابر افکار مخرب تروریستیه. ni kusimama kidete na kupambana na fikra potofu za kizayuni. هیچگاه اسلام با مسیحیت تضادی نداشته. kama hakuna mfarakano wowote kati ya Waislam na Wakristo au kati ya Uislamu na Wakristo. Hichgah masihiyat ham ba sa'ir adyan tazad di nadashte. Hakuna wakati wote kwamba Uislam umeweza kudini kuangalia vibaya au kusema vibaya Wakristo. Kasi has tu in salon be man bege ke Hitler masihi bude be khater masihiyatshun ham adam kusht. Mnaweza mkaniambia kwamba katika miaka hii mnaweza mkashuhudia kwamba tukio limefanyika lakini limefanyika kwa sababu ya Ukristo wake? یا او رو ما یک صفاکی میشناسیم که آمد و میلیون ها انسان رو به خاک و خون کشید. بله بیاشناسید. یا او رو یک قصاب و صفاکی میشناسیم که میلیون ها انسان رو به خاک و خون کشید. او یوله mtu ambaye anawaua watu bila matatizo bila sababu yote ana misingi gani au ana nia ipi ya kuweza kuifanya? گروهای مثل داعش و القاعده و شباب و بوکو حرام هم همین هستند، نماینده اسلام نیستند. مکوندی ya kwa mfano IS, makundi kama Boko Haram, makundi ya Shabab na mengineyo kama hayo au mithili hayo, hayo hayawakilishi Waislam au hayatekelezi kulingana na misingi ya dini ya Kiislamu. Mwazib bashim ke in afkar tuye kishvarhay shoma in ruzha dar hal rawaj va dar hal uzvgiri ist. Mwe makini sana kwamba makundi haya yasije kujiingiza ndani yakapenya kwa nia ya kusema kwamba sisi tunafuata misingi ya kidini. Bishnasim afkar mukharribi ke binam din mian khodeshun ro ja mizanand va afrad va jawanan ma ro mibarand ba khodeshun. Mwe makini na kuangalia kwamba hao watu wanawadaa watu kusema sisi tunasimama katika mirengo ya kidini, lakini fikra zao ni fikra za kufanya uharibifu. Ma mu'taqidim tamam in guruhay terroristi hamashun hidayat shode hastand. Mimi au sisi tunaamini wazi kwamba makundi yote au makundi yote ya kigaidi yameanzishwa au yanaendelezwa kulingana na amri au desturi ya baadhi ya mataifa fulani. Abzari hastan baraye ahdaf digaran.
inafanyika kwa ajili ya malengo ya watu wengine. Hamun balai ro sar kishwar ma va shoma khahand avord ke sar Iraq va Suria va Afghanistan avordand. Licha maswala katika nchi yetu au kwenu kwa mfano, lakini mengi sana wameweza kuyafanya, wamefanya uharibifu katika nchi za Afghanistan, Iraq na Syria na maeneo mengine. Chotor shod in hame guruhay terroristi Palestine faramush kardand. Lakini ajabu kwamba makundi haya yote ya kigaidi yameweza kusahau hali inayokumba wa Palestina. Fakat baladan beran tu Nigeria dokhtara ro bedozan va dar Nairobi hotela ro munfajir konand. Wachukue njia ya kuweza kwenda Nigeria, kama na Nigeria kwa mfano, wamewakamata mabinti wanafunzi wa chuo, wanafunzi wa shule na kuwakamata, au wamefanya uharibifu mwingine hapo Nairobi, Kenya, kuweza kuwa watu wasiokuwa na makosa. امیدوارم که دو ملت ایران و تانزانیا با استفاده از ریشه های قوی فرهنگی بتونن روز به روز در مسیر تحکیم روابط گام بردارند. ninaamini kwamba siku baada ya siku uhusiano na mshikamano na umoja uliopo kati ya Tanzania na Iran utazidi kuendelea ili kuweza kufikia katika natija yake hasa. انقلاب ما 25 سال بعد از انقلاب شما بوده و قطعا ایده گرفته ایم از انقلاب شما. Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran baada ya kupita miaka 20 yameweza kuangalia hali halisi inayokuta wa Tanzania. Hame ya harakat hai rahai bakhsh dar dunia baraye hamdige be masabe ulgu va usve budeand. Harakati zote zimekuwa ni kigezo katika mataifa mengine. Umidwaram ke baad az istiqlal ham baraye sair kishwarha ulgu va usve beshavim. Naamini wazi katika mataifa mengine vile baada kupata uhuru wao watakuwa kigezo vile vile cha kuweza kufuatwa na nchi zingine. Kitabu ki akhiran tawassut raizani farhangi jumhuri islami va ba talash hay janab aghay kayuka muntashir shode bakhshi az rishe hay farhangi ma ro be tasvir kashide. Kitabu ambacho kiko mbele ni kilichochapishwa na kitengo cha utamaduni cha ubalozi wa Jamhuri ya Kiislamu Iran kutokana na juhudi kubwa aliyofanya bwana Charles Kayoka, ni sehemu ndogo tu ya utamaduni uliopo kati ya mataifa haya mawili. Un kasani ke dombal birun kardan Iran az Tanzania hastand bayad nisf Tanzania ro zira ab bebarand ta betunan Iran az Tanzania mahv konand. Anasema kwamba yule mtu ambaye anataka kuikandamiza au kuiangamiza Tanzania, basi inabidi kwamba asome hicho kitabu, lakini kabla hajafikia hatua ya mwisho, bila shaka muone bana, itabidi kwamba watu wote inabidi wagharikishwe kwa lengo la kuweza kuinusuru. Yani un kasani ke dombal judai Tanzania az Iran hastand qatan Tanzania ro nemishnasand. Watu wengine wanafikiri kwamba watu wanataka kuitenganisha Tanzania, lakini jambo ambalo linasikitisha kwamba hata Irani hawaitambui. Ma parahay yek tan hastim dar do qismat. Sisi mradi mmoja tu tunaona kwamba sisi natufaidi. Zinde bad dosti do millat, zinde bad millat Tanzania wa zinde bad millat Iran. Waishi maisha marefu urafiki kati ya Tanzania na Irani, alikadhalika kati ya viongozi wa mataifa ya mawili na wananchi wote kwa ujumla. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalam. Thank you so much for your excellence ambassador of Iran. At the moment what is happening is, as professor has said, they know that there is kind of misunderstanding between Sunni and Shia, because these people love to live in their own boxes. So they make sure that you don't walk out of these boxes. And they're using Muslims to fight against Muslims. ISIS is a Muslim outfit organized by non-Muslim entities to fight Muslims. Because they know you live in a box. And when you're living in a third world, you also are living in a box. Because you think of the West as the source of the education. If you get a scholarship here, like my brother here was saying, from to Iran, a scholarship opportunity, na kwenda Iran tena kusoma, kwani huko kuna nini? Because the box that we are given to live in is a Western box. But Iran has the best education. They have over 2,500 universities.
best universities in the world. I've been to some of these universities, and I saw, I'm talking about what I know. Young people like you professor is very old. It's very old. But in Iran, you have professors, 25 years old, you have associate professors, 25 years of age, associate professors, because of best education that they provide. So you don't, it's not a joke to hear a country like Iran sending their satellites. It's not a joke. It's an investment. It is education. It is research. It is universities dedicated to their professional responsibilities. We are not doing that here. So we need to walk out of the boxes. This is my plea. Thank you. Thank you. به نکته بسیار مهمی اشاره کردید. اونم بحث اطلاع رسانی است که بین کشورها در صورت میپذیره. Anasema kwamba nukta muhimu ameweza kuzungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali na hasa katika masuala ya mawasiliano. اتفاقا من هم قبل از که تانزانیا بیام فکر میکردم که اینجا تو خیابونا بچه‌هایی که سفید پوست هستند رو بچه‌های بور رو میگیرن میکشن و همه دارن میخورن. Mimi kabla sijafikia Tanzania, sijaje Tanzania. Kabla sijafika Tanzania, nilikuwa nasikia tu kwamba wanasema kwamba watu wenye ngozi nyeupe wanawakamata, wanawaua, wanafanya hivi, wanawaua bila sababu yote. Ellat shamin ast ke mutaassifane rasanehay gharbi faqat sa'y mikonan badihay ma ro be ham muarrefi bokonan. Lakini haya yote utakuta kwamba vyombo vya habari vya magharibi vimefanya juhudi kubwa za kuweza kunini kueleza mabaya yetu tuliokuwa nayo sisi hapa ili kuweza kuwafikia watu wa nje wakisoma au wakisikiliza wajue kwamba Watanzania kumbe ni watu wabaya kiasi gani. Dakikan ruye nuqat ikhtilaf millat ha kar mikonand wa sa'y mikonand akhbar manfi ro da'im pakhsh konand. Na wanajaribu kufanya kila juhudi ya waanishe kwamba zile nukta za dhaifu ndo wazitumie na waweke hitilafu kati ya watu aina mbalimbali kati ya makundi au vipi. Kuna itilafu kati yao. Kafia shuma dar Tanzania sadaha pishraft wa kar khub wa muwafaqiyat amiz dashte bashid aslan khabari azish tu dunia nemiat. Lakini kama itakuwa nyinyi kwa mfano mmepiga hatua mbele ipasavyo, mimi nahisi kwamba hizi fikra zingine za magharibi haziwezi zikawaathiri hata kidogo. Kafia yek nehangi dar yek gushe az Europa be sahel benishine تمام دنیا رو اون روز غصه میگیره که یه نهنگ یا یه بچه نهنگی داره میمیره و همه غربی ها نگران حیات این بچه نهنگ هستند. Anasema kwamba utakuta mtu yuko Ulaya amekaa huko katika pembe fulani kule, lakini utakuta kwamba mtoto au fulani yuko pale yuko katika hali mbaya na wote wanaweza katangaza kusema kwamba fulani yuko katika hali mbaya hivi na hivi, lakini yote ni propaganda ambayo wanazungumza. کافیه که صد هزاران هزار نفر در فلسطین کشته بشن هیچ خبری نیست اصلا، اما یه نفر یه جایی یه غربی رو مثلا تو گوشش میزنه همه دنیا باید به احترام اون یک نفر سکوت کنه. عجب ni kwamba wananchi wa Palestina wanauawa kila uchao lakini hakuna mtu anayejali, hakuna mtu anayezungumza, vyombo vya habari vya magharibi nyamba za kimya, lakini itokewe kwamba raia wa nchi ya magharibi ashikwe sikio kidogo afunywe hivi, basi vyombo vyote vya habari ulimwenguni vitapata habari kwa sababu fulani wa nchi fulani ya Marekani, nchi fulani amevutwa sikio. Be har hal in nokte ke ishare kardand janab ay Kayoko nokte kheli muhimmie va ma bayad panjerehay khanehamon ro be hamdige bas konim ta mustaqim hamdige ro beshnasim va na az tariq digeran. Kwa hiyo hotuba aliyozungumza au nukta aliyozungumza Bwana Kayoka ni za umuhimu, na sisi sasa hivi tufungue madirisha yetu, yani kwamba tuweke wazi madirisha yetu kwamba tuweze kuwasiliana kati ya kule na huku, ili kwamba tuweze kuweza kukabiliana na njama hizi za magharibi. On waqt be inja mirasim ki 10 daqiqa waqti beshinim ba ham sohbat konim mibinim cheqadr mushtarakat ma ziyade و اون چیزایی که راجب شما و ما به هم گفته بودن چقدر غلطه. Kwa muda mchache wa chini dakika 10 tumezokuwa tumezungumza sasa hivi, lakini kwa namna gani kwamba kila mmoja kwa upeo wake ameweza kuelewa kuna kufahamu mahusiano kati ya pande mbili inabidi kwamba yawe vipi. Asante.
a piece of jewel lying in southern Iran. You step from this indigo gem towards Abors with regard to its pristine nature and rarely seen areas. Is one of the most unique countries in terms of climate. A temperature difference of 50 degrees in one season proves this fact. Iran is placed among the first five countries in the world. Slowly and slowly, we'll be surrounded by villages with unique landscape, culture, costume, and architecture. The more you step into the heart of this dreamland, the more you'll be fascinated by it.